Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumatatu nyingine nzuri ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mungu ametupa nafasi nyingine, ametupa asubuhi njema ya baraka, asubuhi ya kuanza na Bwana. Na kwa sababu hii siku ni zawadi, Biblia inasema ya kwamba siku ni hii Bwana ameifanya, tufurahi na tushangilie. Kitu cha kwanza tutaanza kwa kumshukuru Mungu kwa maombi, alafu baadaye tutaangalia neno ambalo Mungu anataka tujifunze siku ya leo. Tuanze kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa nafasi ya kipekee. Asante kwa sababu imekupendeza siku ya leo tuwe mahali hapa. Asante kwa zawadi ya uhai. Tunajua watu wengi sana wangependa waione siku ya leo, siku ya leo ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 7. Lakini tunajua ya kwamba Mungu, ni kwa mapenzi yako makamilifu ya kwamba umetuwezesha sisi kuiona siku ya leo. Tazama, siku ya leo ni zawadi ya kipekee ambayo Mungu umetupa sisi ili tuitumie kwa sababu ya kujenga ufalme wako, kwa ajili ya kuinua kanisa, kwa sababu pia ya kuinua jamii inayotuzunguka na familia zetu. Tunapoianza siku hii katika jina la Yesu Kristo, tunakaribisha uwepo wa Roho wako Mtakatifu katika maisha yetu. Tunakaribisha uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunakaribisha Roho Mtakatifu katika mipango ya siku nzima ya leo, tangu asubuhi ya leo tunapoianza mpaka jioni, ambapo utatupa nafasi tena ya kulishukuru na kulitukuza jina lako. Tunaomba ukapate kwenda kutusimamia, tusaidie katika vyombo vya usafiri tunavyotumia, tusaidie katika watu tunaokutana nao, tuvushe na mitego mbalimbali ya ibilisi ambayo ameiweka dhidi yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba ukawe nasi mwanzo mpaka mwisho wa siku inapoisha, na siku itakapokamilika tutaendelea kulitukuza na kuliheshimu jina lako, kwa kuwa ni wewe umefanya, Jehova. Na pia tunapokwenda kuanza kujifunza neno letu ambalo linahusu kupanuka katika elimu au ujuzi au maarifa, Yesu, tunaomba ukapate kwenda kuwa nasi. Roho wako Mtakatifu atuongoze, atupiganie. Neno hili ambalo Mungu tunakwenda kujifunza litoke kwako. Tunajua utanitumia kama chombo tu ili niwasilishe ujumbe kwa mtu. Kuna nafsi ambayo imeinama, tunaomba ikapate kwenda kuinuka. Kuna mtu ambaye amekata tamaa katika masomo yake, tunaomba Mungu kampe tumaini jingine. Kuna mtu ambaye amekata tamaa katika kazi yake, mwingine anataka kuacha kazi, mwingine amepata vikwazo mpaka amechukia kazi yake, mwingine mpaka sasa hivi hajaamka, anawaza aende au asiende, kwa sababu kuna vikwazo kazini, kuna misumari kazini, kuna watu waonevu kazini kwake. Mungu, mwingine amefikia mwisho kwenye biashara yake, amesumbuliwa, mwingine anawaza kodi, mwingine hata kodi ya pango linamshinda. Lakini Jehova, wewe unayejua, wewe unayejua mwisho tangu mwanzo, tunaomba ukampe tumaini kupitia neno hili katika jina la Yesu, ukapate kwenda kutuinua tena. Mungu, tufanikishe, kwa sababu Bwana unasema unafurahia mafanikio ya mwenye haki. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, tunaomba uongozi wako mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Ndugu msikilizaji wangu, kama unatutazama kupitia VCT, Bwana Yesu asifiwe. Habari tena ya asubuhi, na tunaanza morning glory yetu ya leo, ambapo tutakuwa na series ya wiki nzima, masomo ya siku tano. Na kama ndio unajiunga nasi, hii ni VCCT Morning Glory, Victory Christian Center Tabernacle, na tunajifunza kuhusu, leo somo letu ni kuhusu kupanuka katika elimu, ujuzi na maarifa. Na mimi naitwa Dr. Minja, na leo nitaweka tu utangulizi. Somo letu litakuwa na maeneo mbalimbali, lakini kwa leo tutaanza na utangulizi wa somo hili. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii, kwa kunipa uhai. Najua mimi sio mwema sana, mimi au wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama. Tumepewa kibali cha pekee na neema ya Mungu kuwepo hai. Kuna watu ambao pengine sasa hivi wameshindwa kuamka asubuhi ya leo, au ni wagonjwa taabani, hawajiwezi, lakini kwa sisi
Mungu ametupa neema ya kuwa hai, na kama unanisikiliza maana yake ni kwamba una ufahamu mzuri na akili yako iko sawa sawa, ndio maana unanisikiliza. Kwa hiyo jiunge na mimi kumshukuru Mungu kwa uzima na afya. Lakini pia nimshukuru mchungaji kiongozi, mchungaji Huruma Nkone, ambaye amenipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu hii. Najua wapo wengine wenye elimu na ufahamu wa tofauti ambao wangeweza kupata nafasi hii, lakini mimi nimepata nafasi ya kipekee. Na Kiingereza tunasema I'll never take it for granted. Sichukulii kama kiurahisi rahisi, lakini nachukulia kama ni nafasi ya kipekee nimepewa na niitumie vizuri. Lakini pia nashukuru na uongozi mzima wa kanisa kwa kuona kama ninafaa kuzungumza na wana VCT na Watanzania mbalimbali ambao wanatufuatilia kwa njia mbalimbali. Kama nilivyosema mwanzoni ya kwamba tunaangalia kupanuka katika elimu, ujuzi au maarifa. Kama wote tunafahamu theme yetu ya mwaka huu ni enlargement, divine enlargement. Na kwa sababu ni kupanuka, tutaangalia tu haya maeneo machache kwa wiki hii. Najua tumeanza kujifunza ili somo tangu ule usiku wa tarehe 31 Disemba, wakati tunaupokea mwaka huu wa 2024, ile Disemba 2023 kuingia mwaka huu. Mungu kupitia baba yetu mchungaji Huruma Nkone alitupa theme ya mwaka huu au neno la kusimamia mwaka huu ambalo ni divine enlargement, au mwaka wa kupanuka kiungu, kupanuka katika maeneo mbalimbali. Na tulipewa mstari wa kusimamia ambao na mimi nitakuwa naurudia katika wiki yote nzima, kwa sababu ndio mstari ambao tunautumia kutoka kitabu cha Isaya 54 mstari wa 2 na wa 3. Mara nyingi tunasoma kuanzia wa kwanza mpaka wa 4, lakini mistari yetu ya kusimamia ni hii miwili. Na kama unaweza kufungua Biblia yako ni sawa, lakini kama uwezi, mimi nitasoma kwa niaba yako. Na mstari wetu unasema, panua mahali pa hema yako, tandaza mapazia ya hema yako, uyaeneze mbali wala usiyazuie. Ongeza urefu wa kamba zako, imarisha vigingi vyako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Wazao wako watayamiliki mataifa na kukaa katika miji yao iliyoachwa ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu kama unaona limetoka kwenye hii mistari miwili. Na leo Jumatatu ya tarehe 8 Julai, inaweza ikawa kuna vitu kwako havijatimia. Bado tunatembea na neno lile lile. Unaweza ukawa ulikiri yale matamko ya kinabii, yale matamko ya ile siku ya kwanza toka wakati tunapata ile neno, na wewe umeshiriki katika kutamka na umefanya maombi, umeshiriki labda mifungo mbalimbali, siku 40 unafunga mara moja kwa wiki, lakini bado kuna vitu unaona havijatokea, bado kuna maeneo ambayo unaona hayajaguswa. Lakini nikukumbushe ya kwamba liko tumaini, na Mungu wetu hana mipaka. Biblia inasema kwenye Isaya 43 mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Usikate tamaa, usichoke, endelea kushikilia, endelea kuomba. Tunasema tumaini ni kitu cha mwisho kabisa kupoteza. Bado unapaswa kuendelea kukiri. Kuna wakati Mungu atajitokeza kwa namna ya kipekee, na mara nyingi Mungu anaacha ajitokeze kwenye ile namna ambayo wewe mwenyewe hutaamini, kwa sababu ikiwa Mungu anafanya kama sisi tunavyowaza siku zote, hakuna maana yeye kuwa Mungu. Mungu anafanya pale ambapo akili zetu na fahamu zetu hazielewi amefanyaje. Kwa hiyo bado Mungu anaweza kufanya jambo jipya, kwa maana hazuiwi na muda wala nyakati. Zile nyakati ambazo sisi tunaishi, yeye ndo alizoziumba. Kwa hiyo kama Mungu ndo aliumba nyakati, hatupaswi kumweka kwenye boksi la wakati, kwa sababu anaweza kufanya nini? Kufanya hata nje ya wakati ule ambao tungetegemea. Kwa hiyo ungana na mimi wakati tunaangalia ile somo la kupanuka kielimu, ujuzi na maarifa. Na kwa sababu tunaanza somo hili, ningependa tujiulize maswali kadhaa. Nafikiri unafahamu kwamba wakati Mungu alipomuumba Adamu kama binadamu wa kwanza,
alikuwa na malengo makubwa sana na mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, mwanzo kabisa wa Biblia yako, tunajifunza pale Mungu anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Neno hapa la kushikilia ni wakatawale, kutawala. Kwa Mungu alituumba tukatawale. Na uwezi kuwa mtawala kama hujapewa sifa fulani, hujapewa ufahamu wa tofauti na wanyama wengine. Unawezaje kwenda kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote? Na tunafahamu kwamba kipindi hicho hata simba walikuwa kwenye, baada ya umbaji Adamu alikuwa anaweza kuwa control. Na kudhihirisha hilo, Adamu alipoumbwa tayari alikuwa na ufahamu wa kiutawala. Ukisogea mbele kwenye sura ya pili mstari wa 20, Biblia inasema, Mwanzo sura ya pili mstari wa 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Kila mnyama ambaye Adamu alimuita jina ndio likawa jina lake. Kwa hiyo leo unapomwona tembo na ubabe wake na uzito wake na ukubwa wake, anapokanyaga ardhi na tikisika, Adamu alimwambia wewe utaitwa tembo, na haijabadilika mpaka leo. Simba, wanasema mfalme wa mbuga, na kunguruma kwake, Adamu alikuwa na uwezo wa kumuita na kumpa jina na kumwasaini majukumu ya kufanya, kwa sababu ndio ni ufahamu na maarifa ambayo Adamu alikuwa amepewa. Na yani, kama ingekuwa ni sayansi ya sasa hivi, kuna ile wale waliofika mpaka kidato cha kwanza, tunafahamu nomenclature, namna gani tunatoa majina, Homo sapiens, Mangifera indica, majina ya kisayansi. Yale yote tungeweza kusema sasa hivi Adamu alikuwa na yafahamu. Yeye ndio chanzo, ndio aletoa majina ya wanyama na viumbe vyote. Fikiria viumbe vyote vya mwituni, wanyama wote alikuwa anajua. Ingawa tunafahamu baada ya anguko kuu kuna kitu ambacho tulipoteza. Kuna ule ufahamu ambao ulipotea. Lakini pamoja na kupoteza hivyo, bado Mungu alikuwa na mpango wa kuja kuturudisha kwenye mstari. Na bado anataka tufanikiwe, sio tu kuturudisha, sio tunasema restoration, kurudisha ule ufahamu wa kwanza, ile akili ya kwanza, akili bora ya kwanza. Lakini pia tukisoma kwa mfano waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Pigia mstari hapo, mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Najua tunapishana pale kwenye mambo yote, kwa sababu kwenye mambo yote wewe unaweza kuwa unaomba vitu vichache, lakini yeye anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa kama hapa kuna balance, kama roho yako inafanikiwa, maana yake na mwili wako unapaswa ufanikiwe katika mambo yote. Na hivyo ndio maana wiki hii tunaangazia katika kupanuka kielimu, kiujuzi na kiufahamu. Na tujikumbushe mstari wetu unasema, panua mahali pa hema lako, tandaza mapazia ya hema lako, uyaeneze mbali, wala usiyazuie, ongeza urefu wa kamba zako, imarisha vigingi vyako. Panua hema lako. Wakati tunajifunza hichi, lazima ujiulize, Mungu ambaye ana mpango mzuri na maisha yako anasema nini juu ya elimu ulionao, juu ya ujuzi ulionao, au ufahamu wa mambo mbalimbali ulionao? Kama alimuumbia Adamu maarifa na ya hali ya juu, sasa hivi Mungu anasema nini ya kuhusu kupanua ile elimu yako, kurudi katika vile viwango ambavyo Mungu anasema? Tukisema kwa wanafunzi pale shuleni, darasani, maswali magumu wanapewa nani? Unaona kama kuna nafasi ya wewe kurudi kwenye kupanua elimu yako au ufahamu wako, kufikia kwenye mahali ambapo wewe ndio unaleta solution ya maswali pale darasani? Mfanya kazi, wewe ni mtatuzi wa changamoto pale kwenye ofisi unaofanyia kazi? Au ndio mleta changamoto mwenyewe? Au pengine wewe upo tu unasogeza siku, unafika asubuhi na saini na mpaka jioni unaondoka,
kuna maswali ambayo tungependa tujiulize katika wiki hii. Tunapoongea, kwa nini tunaongelea kutanuka, kupanuka, kuongezeka, enlargement kwenye eneo lako la kazi, ujuzi wako, elimu yako. Na kwa sababu tunajifunza kwa Yesu, Yesu alifundisha sana kupitia mifano. Na mimi nitatoa mifano kupitia hadithi mbalimbali za Biblia zinazohusu maeneo ya elimu, ujuzi na maarifa. Na nitapenda kutumia hadithi za Biblia. Tuanze na hadithi ya kwanza ya wale vijana wanne wa Kiebrania. Inapatikana kwenye Danieli sura ya kwanza. Kuanzia sura ya kwanza pale tunaweza kuona wale vijana wanne: Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Hawa walikataa kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kama ambavyo wewe umejitenga na kuacha kufanya baadhi ya vitu na kumtegemea Mungu wa kuwezesha katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo walipoingizwa kwenye ile university, tunasema university kwa sababu kulikuwa kuna selection criteria, kuna utaratibu wa kuchagua watu kuingia kule. Ukienda soma ile sura ya kwanza yote utapata hadithi vizuri. Ila leo nitataka tuangalie kuanzia mstari wa 17 tusaruka tuenda 19 na 20. Basi kwa habari ya hao vijana, mstari wa 17, kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto yote. Hapo kuna maneno ya kupigia mstari: maarifa, ujuzi katika elimu na hekima, wisdom. Mstari wa 19, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Hebu fikiria, mko katika dhifa ya kifalme, mfalme anazungumza, inagundulika kwamba katika wale wote ambao mfalme anazungumza nao hakukuwa na mtu mwenye hekima kama ninyi. Mstari wa 20 unasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi walioko katika ufalme wake. Hebu fikiria tu, kwanza ungeweza kuwa na ufahamu mara 2 ya wale unaofanya nao kazi au ya wale unaosoma nao pale, ungekuwa na ufahamu wa namna gani? Nataka tu kukutia hamasa ya kufikiria kupanuka, kuanza mambo makubwa, kutoka kwenye comfort zone, kwenye mahali ambapo umeridhika na kile unachokipata, ufikirie mambo makubwa. Hao walikuwa mara 10 zaidi ya wale waganga ambao walikuwa wanatoa tafsiri za ndoto na mambo mbalimbali pale kwenye ule ufalme wa Babiloni. Mfalme wa pili ni habari ya Yusufu. Tunafahamu kwamba Yusufu alikuwa mtoto wa Yakobo. Walikuwa wale watoto wawili wa uzeeni. Baada ya kuzaliwa Yusufu akazaliwa Benyamini, ambaye mama yake alifariki wakati wa uzao wa Benyamini. Na huyo mtoto alipendwa sana baba yake, lakini Yusufu alikuwa amepewa karama ya kutafsiri ndoto na pia alikuwa ana mazuri na changamoto zake mbalimbali, ikiwemo kuja kusema yale mabaya ndugu zake. Ila leo tutaangalia upande huo. Tutaangalia hii hadithi inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia 37 mpaka sura ya 40, ambayo inaelezea maisha yote ya Yusufu. Lakini sura ya 41 inaelezea wakati Yusufu anatafsiri ndoto ya Farao. Tunaelewa kwamba alitafsiri ndoto za wafungwa wawili kule gerezani, na akamwambia mnikumbuke mnapoenda huko. Lakini wakamsahau. Ila mmoja siku moja ikatokea occasion akakumbuka pale ambapo Farao mwenyewe aliota ndoto. Mstari wa 33, Yusufu baada ya kutafsiri ndoto ya Farao anatengeneza nafasi yake. Hapo tunaangalia swala la ujuzi na pia na maarifa. Mstari wa 38, Farao, Mwanzo 38, samahani, Mwanzo 38. Farao akawaambia watumwa wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Baada ya kutafsiri ile ndoto, Yusufu alitengeneza aliweka mazingira kwamba mfalme sasa na atafute mtu mwenye ufahamu na hekima ambaye atasimamia mchakato wote wa kukusanya chakula na baadaye kuja kugawa kwa watu kwenye zile miaka 7 ya njaa.
na kwa sababu ameshaonyesha, ameshatumia karama yake na kipaji chake kwa uweledi wa hali ya juu, mfalme anawaambia tumpate wapi mtu kama huyu? Lakini wa aina gani? Mwenye roho ya Mungu ndani yake. Mstari wa 40, Yusufu anawekwa juu ya nyumba ya mfalme na kuwa mtu wa pili kwa mamlaka au tawala juu ya nchi ya Misri. Kwa hiyo tunaona Yusufu anapewa kipawa na Mungu kama ambacho wewe umepewa. Siku za mbele nitakuja kujifunza namna gani ya kutumia kile kipawa ambacho Mungu amekupa. Anakitumia sehemu sahihi na anapata nafasi ya ukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa tatu na mwisho, alafu tutaenda kwenye conclusion ya somo na kuomba, ni kuhusu Yakobo kwa mjomba wake Labani. Ukisoma Mwanzo 28, Yakobo baada ya ule udanganyifu ambao ulimpatia baraka za Esau, anakimbilia kwa mjomba wake. Tayari ameshafanya kosa, kaka yake anamtafuta, kwa hiyo kabidi aende kujisalimisha kwa mjomba wake, kukimbia kuacha ndugu zake. Tunajua alilipa gharama kubwa sana kwa makosa yake, hasa ya udanganyifu. Ukiangalia ile Mwanzo 30 kuanzia mstari wa 27, Labani anatambua kuwa nyumba yake inafanikiwa kwa sababu ya Yakobo. Kwa hiyo anamshawishi Yakobo aendelee kumtumikia. Lakini kumbuka hapo, Yakobo tayari ana familia. Kumbuka mke wa kwanza afanya kazi miaka 7, akapewa Lea badala ya kupewa Raheli, baadaye akaja akapewa Raheli. Lakini sasa anataka akae pale, kama ambavyo wewe umepewa nafasi mwajiri wako au kwenye ile biashara unayofanya. Sasa anawezaje kuwa sehemu ya baraka? Jasho lake linamtoka pale, lakini na yeye anapataje ile baraka? Anarithi vipi? Anawezaje kuendesha familia yake na kuishi kwa mafanikio? Hapa inaonyesha kwamba mtu yeyote wa Mungu unatakiwa uweze kukaa kimkakati ili kuweza kupanuka. Mstari wa 30 mpaka 43, Yakobo anapata ufahamu wa kipekee. Kumbuka tunaongelea kupanuka katika elimu, ujuzi na ufahamu. Anapata ufahamu wa kipekee. Anachagua wanyama wenye madoa na milia kuwa sehemu ya ujira wake. Yakobo anapata hekima na ufahamu ambao kwa sasa hivi labda tungesema anatumia labda tuseme artificial selection kuweza kupata wanyama ambao wana milia na madoa. Yaani labda tungesema sasa hivi alikuwa kuna namna ya kufanya genetic modification. Hata kama sio genetic modification, kuna namna alikuwa anaweza uwezo wa kuchagua hawa wa mbuzi au kondoo wenye milia au wenye madoa mbalimbali wazaliane kwa wingi. Kwa hiyo kwa ujuzi ule ambao tunafahamu lazima tu haukushuka hivi hivi, aidha ni wa kiungu au walitafuta, alisoma, alipata ufahamu wa kujua namna ya kuifanya hii kazi. Kwa hiyo akaweza kupata wanyama wengi kuliko mjomba wake. Kwa hiyo ujira wake wa kufanya pale haukuwa wa bure, kama ambavyo na sisi tunatakiwa kuishi kimkakati kwenye mahali ambapo tunaishi, kwenye kazi ambayo tunafanya, kwenye biashara ambayo tunafanya. Tusiwe wadanganyifu, kwa sababu alifanya udanganyifu huko mwishoni akapata mapigo. Lakini tupate hekima na ufahamu wa ziada kidogo kuzidi wale watu ambao wanatuzunguka, ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kupata ujira mkubwa au mzuri zaidi, kwa sababu Mungu anahitaji mafanikio yetu kwa sababu ya kuupanua ufalme wa Mungu. Tunajua mtu mwingine anapopata mafanikio ni kwa ajili ya kujinufaisha yeye, lakini wewe mtu wa Mungu unapofanikiwa sio kwa ajili yako. Ndio maana tunapaswa kumwomba Mungu atupe hekima. Na sasa kutokana na hii Isaya 54 tunapata ufahamu ya kwamba si mpango wa Mungu kubaki vile vile. Yeye anatamani tupanuke, tukue, tuongezeke. Ingereza tunasema God is a progressive God. Yaani sio Mungu wa kutuacha, wa kubaki vile vile. Tumejifunza kwenye hii ibada ya Jumapili, mchungaji akiwa anafundisha kuhusu enlargement alisema kwamba ukiangalia kuzunguka wewe, kila kitu kinakuwa, population, majengo, nini. Kwa hiyo maana yake Mungu mwenyewe anaona kwamba tunapaswa kukua na ameruhusu sisi kuongezeka. Watu
wa Mungu, tena tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lazima tujiulize haya maswali. Kwa nini tuko hapa tuliko? Kuna wengine kwa muda mrefu sana uko kwenye nafasi ile ile, mpaka umeshazoea, tunasema uko kwenye comfort zone, yani wewe hutaki kuguswa . Wengine hutaki kuguswa wala kutingishwa wala mawazo mapya tuyapokei . Anakuja mtu mgeni analeta mawazo mapya, tunasema hizi ndio tumekuwa tukifanya miaka yote . Wewe unataka kusema wewe ndio mjanja? Hapana. Tunajua mazingira ya makazini au kwenye kazi tunazofanya au biashara tunazofanya, wewe unauza kitu kile kile . Haubadilishi hata packaging, haubadilishi hata namna ambavyo unatangaza matangazo yako au namna unawavutia wateja wako, hauadi value yoyote ya ziada toka umeanza hiyo biashara . Kama ni mwanafunzi umeridhika na wastani wako . Unasema sisi ni wapasi bwana, A's na wenyewe . Kwani kuna watu wametumwa na kijiji hapa . Kwa hiyo kuna watu tuko pale tulipo and we're very comfortable, tumetulia kabisa . Tena wengine tunadhani ni unyenyekevu kuwa katika nafasi tulizo nazo . Tena wanaambia, unajua mpendwa, haupasi kunia makuu, tunakuwa na maandiko ya kukoti. Anasema usijiinue, ukijiinua Bwana atakushusha. Kwa hiyo tumejiwekea comfort zone, na hizi ni ndo kauli za mtu ambaye ameridhika na hali iliyoko pale, hataki kupiga hatua ya kutoka au haoni sababu ya kupiga hatua ya kutoka pale alipo. Na wengine huenda ni sio kwa sababu kwa kupenda, tuna background isiyovutia sana . Na hiyo imekuwa sababu ya kutokupanuka katika kila eneo . Unaweza ukasema mimi nimezaliwa kijijini, baba yangu alikuwa mkulima mdogo, yani hapa ni neema tu hapa nilipofika. Ndio, lakini je, unapaswa kuishia hapo? Wengine kuwa na degree, wewe ndio wa kwanza kwenye ukoo wenu au familia yenu, naweza kusema ukoo ni mkubwa, basi kwenye familia. Kwa hiyo umeshavunja historia ya babu na bibi na baba yako. Kwa hiyo unaona hapo nimemaliza. Mwingine kuajiriwa serikalini tayari. Sasa yani ndio mtu wa kwanza kwenu kuajiriwa serikalini. Kwa hiyo ndio matarajio yako makubwa. Kwa hiyo unasubiri tu sasa ni staafu nipate mafao. Lakini je, Mungu ndio mtazamo wake? Na Mungu anataka uishie hapo? Tunapoanza wiki hii, jaribu kuchallenge akili yako . Tunasema ujaribu kuichangamotisha akili yako kwamba niko kwenye comfort zone. Je, hapa ndio mwisho wangu? Ndio ufahamu ambao Mungu ameruhusu niwepo? Kwa sababu hiyo, anza kuombea akili na fahamu yako katika kupata mafunuo ya namna gani unapaswa kutoka pale ulipo, ambapo tutaanza kupiga hatua moja siku ya Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa, namna gani tunatoka hapa tulipo, ili Mungu atupe hatua nyingine tuweze kufikia yale malengo ambayo yalikuwepo tangu uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, nitaomba uungane na mimi kwenye kuomba. Na tunajua wakati wa kuomba, kwanza tujue kwamba tuna vitu tunapaswa kutubu. Mimi, wewe, kuna vitu vya kuomba rehema . Tunajua hatujawa perfect, binadamu hajawa perfect, lakini kama mwanafunzi kwenye masomo yako pengine hujasoma kama inavyopasa, hujaukomboa wakati. Kwa hiyo utaomba rehema. Fanya kazi, unachelewa kazini pengine, au unapiga soga kazini, kuna namna ambapo hautii bidii ile inayopasa, ufanye wajibu wako unaopasa, tuombe rehema ili Mungu aweze kufungua akili zetu na ufahamu tulionao sawasawa. Halafu baada ya hapo tutamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, kwa sababu afya ni mtaji wa kwanza. Halafu kama sasa hivi uko unanisikia, maana yake Mungu amekupa ufahamu na akili ya kusikia, na una masikio na ufahamu na unatambua kinachoendelea, mshukuru Mungu kwa hilo. Alafu baadaye tutaanza kumwomba Mungu afungue fahamu zetu kutumia nafasi zilizoko mbele yetu kama wanafunzi au wafanyakazi au wafanyabiashara, na hii ndio itakuwa maombi yetu ya wiki hii nzima katika wiki ya enlargement, katika eneo la kutanuka, kupanuka katika eneo la ujuzi, maarifa na elimu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa nafasi hii ya
ambayo umetupa. Asante kwa kuwa imekupendeza tujifunze ya kwamba ni mpango wako sisi tupanuke, ni mpango wako turejee kule ambako ulitukusudia tuwe. Najua mara nyingine tume settle for less, tumekubali kuishi katika maisha ya kawaida, tumeishi katika maisha ya kujisahau, ya kuona tumefika, ya kufurahia mafanikio machache, lakini kuna mambo makubwa ambayo Mungu jua tumefanya mara nyingine kwa kujisahau. Shetani ametumia nafasi hii kutuangamiza, ametumia nafasi hii. Masomo yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tumekosa maarifa, ujuzi, tumekosa ile kiu ya kutamani kutoka pale tulipo. Tumekosa ile kiu ya kutamani kukujua wewe zaidi, kwa sababu umetufundisha ya kwamba mjue Mungu ili ukapate kufanikiwa, na kwamba kukujua wewe na kukucha wewe ndio chanzo cha maarifa na ufahamu. Tusamee na uturehemu, hatujafanya wajibu wetu. Mara nyingine hatujafanya wajibu wetu mzuri kwa waajiri wetu. Mara nyingine kama wafanyabiashara hatujafanya wajibu kwa serikali wetu, serikali yetu kwa kulipa kodi na vitu vingine. Tunaomba rehema, kwa sababu bila rehema hatustahili kusimama mahali hapa. Kama wanafunzi mara nyingine hatujasoma inavyopasa. Jehova utusamee na uturehemu, utusababishie Mungu kuweza kujua nyakati na majira sahihi ya kufanya vile ambavyo umetuita kufanya kwa ajili ya ufalme wako. Tunakushukuru kwa uzima na afya, tunakushukuru kwa neema. Asante kwa sababu yuko mtu ananisikiliza mahali hapa ambaye Mungu umemwamsha asubuhi ya leo, ambaye Mungu sio alarm imemwamsha, lakini ni pumzi yako uliyompulizia imeweza kumwamsha asubuhi ya leo. Mungu nakushukuru kwa mtu huyu ananisikiliza, hata ambaye atanisikiliza baada ya siku ya leo, atakayenisikiliza Jumanne, Jumatano au siku zinazofuata. Ninakushukuru kwa sababu ya mtu huyu. Naomba ukapate kwenda kumtia nguvu, ukapate kwenda kumuinua, ukapate kwenda kumpa maarifa katika kazi yake, katika masomo yake, katika biashara yake, akapate kwenda kupanuka katika jina la Yesu. Fungua fahamu zake, yale maeneo ambayo amekuwa akiyaoni, wale wateja ambao amekuwa akiwapoteza, zile nafasi za kazini ambazo ameshindwa kuzipata kwa sababu tu ya ujuzi wake mdogo, kwa sababu ya kushindwa kupambanua nyakati. Mungu, ninaomba ukapate kwenda kumfungulia milango tena. Mungu, ukapate kwenda kufungua akili yake tena, ukapate kwenda kufungua ufahamu wake tena, ukapate kwenda kumpa nafasi ya pili tena. Bwana, na mimi najiombea, Mungu, nahitaji kukujua wewe zaidi, nahitaji kufahamu wewe katika yale marefu na mapana ambayo unataka ni kufahamu, ili Mungu wa majeshi nikapate kwenda kulitimiza kusudi la kuitwa kwangu, nikapate kwenda kulijua kusudi na kulitumikia, ili Mungu nikapate kwenda kuwaleta watu wengi kwako, wakapate kwenda kukujua wewe zaidi, wakapate kwenda kufanikiwa katika mwaka huu wa kupanuka katika jina la Yesu. Tunasema asante kwa sababu neno hili hujalileta bahati mbaya. Neno hili, Mungu wa majeshi, hujalileta kwa sababu tu ni kawaida kuwa na neno la mwaka. Mwaka huu umekusudia tupanuke, mwaka huu umekusudia tuende kwenye viwango vya kimataifa, mwaka huu umekusudia tuende kwenye viwango vya ajabu ambavyo Mungu tutakwenda kutumikia katika viwango vingine, tutakwenda kuliinua jina lako katika viwango vingine. Watu wengine watakujua wewe kwa sababu Mungu tumechagua kukutumikia, tumechagua na kutii neno lako kama ambavyo umelitumia kwa mtumishi wako. Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa asubuhi hii. Asante kwa kuwa utakuwa nasi, utatulinda, utatupigania, na mpaka itakapokuwa jioni tena hatutaacha kulitukuza jina lako, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.